Yes, mwili wako unabeba maisha yako. Toka siku uliozaliwa mpaka sasa, mwili wako umebeba experiences zote za maisha yako. Chochote ambacho kishawahi kukutokea katika maisha yako ama ushawahi kukifanya kinabebwa na mwili wako mpaka leo. Chochote ambacho ushawahi kukifikiria kwenye akili yako ama kukihisi kama hisia zako mpaka leo vinaishi kwenye mwili wako. Na maanisha nini? Mwili ni kama jalala ambalo linatunza vitu vyote vinavyotoka kwenye fikra na kwenye hisia, vinamwagwa kwenye mwili. Iwe ni stressi, hofu, mashaka ambao vinatokea kwenye akili yako, vyote vinahamishiwa kwenye mwili wako. Kwenye hisia, iwe ni hasira, iwe ni chuki, wivu, roho mbaya, tamaa na kadhalika, vyote vinahamishiwa kwenye mwili wako. Pia majanga ya maisha kama traumas, maumivu ya kupigwa, kupigana, ajali mbalimbali, matukio ambayo umefanya ama kufanyiwa, vyote mpaka leo vinaishi kwenye huu mwili wako. Mwili ni kama jalala. Mwili umebeba vitu vingi toka unapozaliwa mpaka leo. Dalili ambazo zinaonekana kwenye mwili ni kwamba mwili unakuwa na maumivu mbalimbali kwenye shingo, mabega, migongo, magoti hadi chini. Mwili unachoka sana. Mwili unakosa nishati. Mwili unapoteza kinga. Mwili unaugua mara kwa mara. Mwili unazeeka sana. Mwili unapata uzito, unene mbalimbali. Mwili unashindwa kabisa kuvumilia vitu mbalimbali. Kwa hiyo unachanika, unapasuka ama na kulipuka. Changamoto kubwa ambazo tunazipitia katika maisha zote zinabebwa katika mwili. Iwe ni furaha, hofu, mashaka, amani, upendo, vyote vinabebwa kwenye mwili. Ni muhimu sana kufanya yoga na meditation ili upunguze uzito wa kifikra na uzito wa kihisia, na hatimaye upunguzie mwili wako uzito na majanga ambao umebeba.